Tumesikia wajaji ambao amesema kuanzia wiki ujao wanataka kumuondoa naibu wa rais kwa nyumba ambao anaishi ambao ni ofisi. Sisi hatuko masquarters kwa Kenya hii. Naambia Murathe, sisi si squarters. Naibu wa rais atolewi. Akiwa hapo, ile pesa ambayo tumekuwa hiyo ofisi ni ya serikali ya Kenya. Na sisi ni wa Kenya. We are not squarters in this country. Naibu wa rais utizitingizike, tuko na tuko nyuma yako mia kwa mia. Asanteni sana. Asante sana.